Madaktari zaidi ya 80 kutoka hospitali mbalimbali nchini Tanzania wameshiriki mafunzo maalumu ya kimataifa ya kipimo cha echo kutoka taasisi ya moyo ya Jkci Jkci ya jijini Dar es Salaam, mafunzo ya siku 2 yanayolenga kuwajengea uwezo wataalamu hao wa afya. Tuko hapa leo katika uzinduzi wa mafunzo ya kipimo cha moyo, kitaalamu inaitwa echocardiography. Ni mafunzo ya mara ya kwanza ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa kwetu. Tumeleta wakufunzi au wabobezi wakuu kutoka nchini Marekani, Atlanta, Georgia, Profesa Mani na Teresa ambao watakuwa na sisi hapa kwa wiki nzima kuanzia leo. Na tuna wawakilishi karibu 100 hapa. Nusu yao wanatokea hapa kwenye taasisi yetu na nusu ingine wanatokea sehemu mbalimbali za nchini hapa ambao tulitangaza hii kozi. Tunasema mara ya kwanza kwa sababu tumefanya kama kozi kama hizi huko nyuma, lakini kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, lakini hawa ni wabobezi zaidi katika haya mambo. Na labda niseme umuhimu wake huko sehemu 2. Kwa sisi tulokuwa humu ndani, hatuwezi kufanya upasuaji wa aina yoyote bila kufanya hiki kipimo cha echo. Kwa hiyo ujuzi tutakaopata hapa kutoka kwa wenzetu hawa ambao wamebobea kwenye hilo eneo utasaidia zaidi kuboresha kuchagua mgonjwa yupi aende kwenye upasuaji, yupi hapana, moyo una nguvu kiasi gani na kadhalika. Na vile vile tutajifundisha tekniki mpya ya kugundua wale watoto ambao wana matatizo ya moyo ya kuzaliwa. Kwa upande wenzetu wengine wanaotoka sehemu mbalimbali, hospitali mbalimbali za hapa mjini na sehemu zingine za Tanzania, mafunzo hizi siku 2 za kwanza yatakuwa yale ya msingi kabisa, na kuelewa kwao au kuongeza kwao skills kutasaidia kupunguza wagonjwa wengine ambao wanaingia gharama kutoka mkoani, labda utoke Mtwara, utoke wapi, kuja kufanyiwa hichi kipimo tu hapa. Kwa ndo maana tumeona tuwaalike kuja katika haya mafunzo, kwa sababu wakiweza kugundua kule wataleta wale tu ambao wanahitajika kufanyiwa matibabu zaidi. Kwa hiyo itapunguza gharama kwake kama mwananchi, itapunguza gharama kwa hospitali na familia kwa ujumla. Na tutaendelea hizi kozi, tumepanga kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya kwa sekta nzima ya afya. Mwaliko huwa ni open kwa mahospitali yetu yote, yale ya private na yale ya serikali. Naye mkufunzi mkuu wa mafunzo hayo kutoka nchini Marekani, Dr. Mani Venan, amesema anaamini mafunzo haya ya siku 2 yaliyofunguliwa leo yatabadilisha mtazamo na mwenendo mzima wa afya hapa nchini, huku akiamini Jkci itakuwa kituo cha ubora katika utoaji wa huduma bora za moyo na upimaji, hasa kwa kutumia kipimo cha echo. I'm Dr. Mani Venan. I'm a cardiologist at the Piedmont Heart Institute in Atlanta, Georgia, from America. This is my first time in Africa, so it's an honor and I'm very excited to be here. I believe in education and training, and it is one of my passions. Together with my colleague Teresa Green, over the next 2 days, I'm hoping that we can all learn together and learn what is the best practice of echocardiography. Echocardiography remains the first and the most important diagnostic tool in clinical cardiology, even in 2022. I believe that Jkci has the fundamental principles correct already in echocardiography. The purpose of the next 2 days is to build upon it and make this a center of excellence in echocardiography. That is, I hope we can achieve together. Kwa upande wa washiriki nao wakawa na haya kusema. Kwa majina naitwa Dr. Alice Karungi Kaijage, ni mbunge na wakilisha wafanyakazi, lakini pia ni daktari kwa maana ya daktari bingwa wa tiba, physician. Lakini niko hapa leo katika taasisi ya moyo ya Jkci ili kuweza kushiriki mafunzo ambayo tunaita ni ultrasound ya moyo. Unataka kujua moyo unafanyaje kazi. Na nikiwa pale bungeni tuna kituo cha afya bungeni. Kwa njia moja nyingine naweza pia nikasaidiana na wenzangu kama professional katika kupima moyo pale bungeni. Lakini pia bado ni daktari
nahitaji kuongeza ujuzi mara kwa mara ili niweze kuwa daktari ambayo naweza kufanya kazi wakati wowote hata kama niko bungeni. Nimekuja hapa kwa sababu kuna watumishi wengi sana wako hapa, madaktari kutoka nchi nzima kuja kujifunza. Taasisi ya moyo imeendelea kuuisha madaktari katika maeneo ya technical ili waweze kuwa bora katika nchi nzima, sio taasisi ya moyo tu, na kupunguza mzigo kuja hapa. Katika huduma za tiba shirikishi, mmojawapo ni vipimo vya moyo ambao tunaita ni cardiac ultrasound au echocardiography, inafahamika kwa wanajamii wengi, lakini ni mojawapo ya kipimo muhimu sana cha moyo ili kuweza kujua kwamba mtu ana matatizo gani, anahitaji dawa, anahitaji upasuaji wa moyo au anahitaji any kind of intervention ambayo itaweza kumsaidia katika maisha yake. Mgonjwa yoyote wa moyo ni lazima afanyiwe kipimo cha moyo. Kwa hiyo kipimo cha moyo tunachokizungumza ndicho hichi ambacho tumeita wafanyaji vipimo wa moyo kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Lengo ni kuwakumbusha na kuwafundisha zaidi jinsi ya kuvifanya katika ubora zaidi, na tunategemea baada ya mafunzo haya watu watakuwa wamepata elimu na kufanya kile kipimo vyema zaidi. Unapokifanya vyema zaidi unamsaidia mgonjwa kujua tatizo lake, kama linahitaji dawa, kama linahitaji upasuaji. Na ulimwenguni kote mikutano hii imekuwa ikifanyika, lakini kwa taasisi yetu ya moyo huu ni wa kwanza kuita wale watoa huduma wote wanaofanya vipimo vya moyo. Tunafikiri kwamba wale ambao wamekosa kwa mwaka huu tunawakaribisha kwa mwaka kesho, kwa sababu kila mwaka tutakuwa tukiwakusanya watoa huduma ya vipimo vya moyo angalau mara moja, kuwakumbusha, kuweka update ya knowledge yao katika kufanya vipimo vya moyo, lengo likiwa ni kumsaidia mgonjwa apate huduma bora zaidi, apate na ripoti ambayo inaweza ikamsaidia katika matibabu yake. Jkci ambayo imejipambanua sera zake za utendaji kazi katika utoaji wa huduma bora za matibabu ya moyo barani Afrika na yenye maono ya kuwa taasisi iliyoidhinishwa kwa ubora inayotoa mafunzo mbalimbali, imezidi kuwajengea uwezo wataalamu mbalimbali wa afya kutoka taasisi, mashirika na hospitali mbalimbali hapa nchini zikiwemo za kanda na rufaa, lengo likiwa ni kugawa maarifa ya kitaalamu na kitaaluma kwa wataalamu hao wa afya hapa nchini.